moja na 30. Sasa tumewapa wataalamu amkusanye. Shida nini? Kwa hiyo lazima tuwaambie ukweli. Wataalamu kuna mahali mnatuangusha kama kweli hayo yapo. Kwa sababu sasa na mimi sijaenda huko nikayaona. Baadaye shilingi 3000 1000. Baadaye ya kutoa risiti unachukua 500 utoi. Unaenda kwenye kibanda, kibanda hiki unakiacha, unakuja hiki hapa. Kisa mnafahamiana, hilo halitakubalika. Niseme tu. Na mkurugenzi tutakapobaini hayo sasa, muhusika ule tutakuletea na kwenye baraza tutamjadili na tutamwazimia kusema kweli. Kwa sababu huyo sio ndugu yetu. Nilikushasema siku moja. Kuna watu ambao wao wanadhania labda hapa Meru wameshafika, yani ndio mwisho wa maisha yao. Hapana, bado safari ni ndefu. Afisadumishi. Kwa sababu bwana mdogo kabisa. Yaani safari bado ni ndefu mno. Kabisa. Tuzo kafika mahali unateuliwa, tunakuja tunaangalia madodosi yako, kumbe na wewe ulikushafanyia unasema kana huyu jamaa hafai. Kwa sababu unasema Meru umefika. Kwa naomba sana wataalamu, naomba kimbizaneni na swala la mapato. Hilo halina salia mtume. Lazima tupate hela.